Ilikuwaje mpaka ukakutana na Diamond na ukawa Mkenya wa kwanza kama sijakosea kufanya kolabo na Diamond? Vile nilisema kwanza, mimi upenda raha sana. Kuna wakati Diamond alikuwa nakuja Mombasa kuperform. Ilikuwa ni kitu 2013 nafikiri. Mm-hmm. Ambapo tulikuwa moja wao kwenda kumchukua airport na watu wake. Na kasema, mbona nisije nikafanya kitu na huyu kijana wa Bongo. Kasema tu juju hivyo. So wakati nilikuwa nimeenda South Africa kutana na Godfather, kwa nimeenda kushoot ngoma yangu ya Shengerera Mama. Mm-hmm. Ambayo nimeimbia wanawake ambao bado wamesimamisha vichwa juu kulinda familia yao. Ndio nilikutana naye Johannesburg. Mm-hmm. Tukaweza kuongea, akani invite nije Bongo, tukaketi chini tukazungumza. Nikarudi Kenya tena, nikarudi sasa kwenye studio yake, ndio tukatengeza hiyo ngoma ya My Sweet Love. My Sweet Love. Yeah. Mara nyingi Diamond na uongozi wake wamekuwa kusema kuna wakati mwingine wanafanya biashara kufanya wimbo, ni kama tunataka kolabo analipia. Ulilipia kufanya kolabo na Diamond? Hiyo itakuwa ni swali ya siku nyingine. Si nyimbo iko tayari? No. Kwa sababu ni kolabo na kitu kimefanyika. Unaweza kutuambia umelipia kiasi gani, lakini it's yes or no? Hiyo ngoma imegharibu pesa nyingi. Imegharibu pesa nyingi. Mm-hmm. Ilikuwa ni ngoma ya gharama. Okay, gharama yake kubwa imekuwa kwenye vitu gani sana sana? Kwenye production as a package. As a package. Hiyo kusafiri, ndege, nini. Mm-hmm. Imekuwa ni gharama kubwa. Ni gharama kubwa. Video ni gharama, ndio maana kitu siwezi ku mention. Okay. Nimegharamika. Okay. Katika hiyo ngoma. Yani ambao nilikuwa naulizia ni fee. Kuna fee ulimpa Diamond kama kurekod naye? Yeye atajibu yeye, japo atakuja studio. Itakuwa vigumu kwangu. Akothee, umepangua eh? Sawa bana. Kuna kolabo kubwa tutarajie kutoka Afrika? Nimefanya ngoma moja na Mr. Flavor. Mm-hmm. Ambayo tunamalizia video. Hivi naenda South Africa kesho kutwa. Okay. Mm. Oh nice. Yeah. Ni Flavor peke yake. Yeah, ni Flavor peke yake kwa sasa hii. Hizo zingine hazija kamilika bado. Flavor ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana wa Afrika. Ilikuwaje mpaka ukampata? Ni connection tu na kujiamini. Mimi huwa najiamini. Ni kujiamini tu. Okay. Sawa sawa. Na hakukusumbua labda fees kama hizo, sababu Nigeria pia kwa Afrika ndo wanaongoza kwa kutoza watu kulipia kolabo? Sasa depend na vile mtu amejipackage na vile umejipanga. Mhm. Kusumbuana lazima iko. Mm-hmm. Lakini wewe pia wasumbua. Okay. Imechukua muda gani toka umetaka kuanza kufanya na kolabo mpaka umempata? Tangu mwezi wa 9 mwaka 2015. Umekuja kumpata? Kumtafuta ilianza kitu mwezi wa 6. Tulikutana na yeye Cape Town. Mm-hmm. Akiwa na shoot ngoma yake ya Sexy Rose. Mm-hmm. Na mimi pia nikawa na shoot Shengerera Mama. Okay. Ndio tukaongea, akaja Nairobi katika Cox Studio pia tukaongea, tukazungumza. Mm-hmm. Kamaliza. Mm-hmm. Audio tukafanya mwezi wa 9. Lakini vile unajua ikienda December kila mtu yuko busy, kila mtu, hiyo ndio wakati wasanii wanatengeza pesa. Ndio ikawa iko na delay kidogo kumalizia video kwa sababu walikuwa na show huku awards left and right. Okay. Lakini ndio imalizia.